Mimi kwa majina ni Muhammad Ali Bozo. Nilizaliwa kata ndogo ya location ya Ganda, kijiji cha Mere. Nazaliwa mwaka wa 1944. Na nilipokuwa Ganda mwaka wa 61 au 60 vile, ilianza siasa ya kapu na kau, ikaja mpaka ikaja kanu na kadu, ikangangana siasa za kadu na kanu. Kadu ilikuwa yataka serikali ya majimbo, kanu ilikuwa yataka serikali moja. Wakati huo hakika siasa zilipamba moto. Alafu baadaye wakati walipokwenda Lancaster House kurudi kwake, ikawa tumepewa viti 100 hapa House, Low House, Regional Assembly. Ikaambiwa ya kwamba kanu na kadu ikaulize Wakenya wanataka chama gani kiunda serikali ya madaraka. Uchaguzi huo ulipokuwa ulipomalizika, kanu iliibuka ushindi na kadu ikawa ni chama cha pili yake. Alafu akaambiwa baba wa taifa mzee Jomo Kenyatta, unda serikali ya madaraka. Mzee Jomo Kenyatta alipounda serikali ya madaraka, kabla haijakuwa jamhuri, serikali ya madaraka hiyo, baba wa taifa, watu wa Malindi walimtuma mzee Musa wa Umari, wakamwambia mzee Musa wa Umari Kanavu ya kwamba katualikie baba wa taifa mzee Jomo Kenyatta aje atuone watu wa Malindi, na watu wa Malindi tumuone mzee Jomo Kenyatta, manake hapa ajae ni baba ni mzee Ronald Gideon Ngala, mtu wa kadu. Hakika mzee Musa Umari alikwenda kumwalika mzee Jomo Kenyatta kuja hapa Malindi kuona watu wa Malindi na watu wa Malindi kuwaona wao. Siku alipokuja mzee Jomo Kenyatta Malindi, tulimpokea kwa shangwe na nderemo, mpaka tulimpokea pale kwenye mgandi pale alipokuwa akiuza kadiri miti. Na alikuja akapakiwa na gari ya Swale Bingirani Land Rover, tukenda moja kwa moja mpaka tukifika hapa karibu Shukurani, kulikuwa ndio ofisi ya KANU iko nyumba ya Abeid Bakari. Mzee Jomo Kenyatta akaingia katika ofisi ya KANU, akatia kitabu cha saini kitabu cha wageni. Halafu tukenda moja kwa moja mpaka kwa Yahya Bisaid. Tulipofika kwa Yahya Bisaid, mzee Jomo Kenyatta alikula chakula cha mtana wakiwa wameketi pamoja na mzee Sheikh Omar Abeid Rahman. Walipofika hapo wakula chakula, hakika baba wa taifa alikirimiwa na vyakula aina mbalimbali. Kulikuwa kuna kaimati za shira rangi mbalimbali. Mzee Jomo Kenyatta akitukua kaimati moja akitia mdomoni yatumbuka sukari, akatukua rangi nyingine akatia mdomoni ikawa tamu ni ile ile, akatukua na rangi nyingine akauliza haya ni matunda gani, akaambiwa kwamba hiki ni chakula kinapikwa na aliopika ni mama mmoja alikuwa akiitwa Nyawae. Manake siku ile usiku siku ya pili kuja mzee Jomo Kenyatta, akina mama walishindana kupika chakula aina mbalimbali ya baba wa taifa kuwa atakuja kula chakula cha mtana hapo. Hakika baba wa taifa alipokula chakula cha mtana, akimaliza huyo mama walimtuza shilingi 500. Wakati huo shilingi 500 ni pesa nyingi sana. Kwa hivyo wakati huo baba wa taifa ilikuwa ni waziri mkuu, ilikuwa bado hajapata jamhuri, ilikuwa bado hajapata jamhuri. Baada ikifika miezi sita
ndio ikawa ni jamhuri kamili na Jomo Kenyatta akawa ni rais wa jamhuri ya Kenya.